At you mean my brother is Mnauza, how many? 7 million. 7 million? Yes. Nalodi? Nalodi ni 15 million. 15 million? Yes. To nifugie Prado mbili na lori moja. Ni payment. Payment. Yeah. Pesa utakujia hapa kijana. Oh, man, we don't encourage you money. Sasa tumekuja hapa sababu hatuna pesa. Yes, you think we are yataka together social media. Yes. Tuangalie mapicha. Unaani watu wana pesa hapa? Do you know what we are? Nani unachukua gani wewe? I think I've seen a G-Wagon in two Mercedes Benz. Unajua wajaluo wafikiriangi G-Wagon moja hiyo ananunua inatoa Prado 4 na lori 3. Mwaje wewe siri ya jaluo toko kokola gaido ugo na mota utafia. Eh, utire na waru, utire na chips, utire na menye menye. I need a G-Wagon. I'm two Mercedes Escort. G-Wagon.